Mambo vipi wapenzi watazamaji? Natumai mboheri wa afya. Leo ni siku ingine nzuri sana, nimeamka salama na mshukuru Mwenyezi Mungu. Na natumai pia nyinyi mmeamka salama. Kama mnavyojua, leo nimeamka na very long tour nikielekea Eldoret. Kila time nasema oh mimi naweka PR, leo sasa nimekuja pia tena Eldoret kutafuta yule msichana ambaye alikuwa anajulikana kama Edina Awour, ili anieleze vizuri kweli ni ukweli kweli ama ni propaganda alikuwa anapiga akiwekea mwenda zake. Kama mnaviona watu wanavuna mahindi na mahindi pale, ndio muamini tuko Eldoret. Tuko Eldoret, Eldoret ndani forest, mazee barabara ni noma. 254 Digital News imeamua kuwapeleka. Sasa tumeamua kufanyia ule ule side check. Bure. Hey. Huyo si saidi chiki, si mjaluo. So tumeamua watu wangu, yani ni ile siku watu wamekuwa wakiulizia tunanini tu, lakini hatukuwa ni mkienda huko. So ndio hii sasa ndio tumeamua. Tumeamua. Edina Awour tunampelekea ka shopping kiasi, tusiende tuna mkono tupu. Ah, si huyu demo anajuanga kwao, si anasemanga ni kazini wake. Huyu manager ni kazini ya huyo demo. Ebuzi mama kwa ni kupiga picha na shopping. Eh? Na ni mbali. Sasa ndio kwa live. Kaptengele. Wala. Guys, leo tunaenda kutana na Edina Awour. Sijui kama yuko kwa boma, ametuambia yuko, lakini waje tuende tuone. Ngawaje kamejamu. Ndio tunaenda kumdanganya na ka shopping, at least katupie kipindi. Eh, atufiki. Daka ngapi? Tatu. Hata mimi ningechukua bana. Na ndakukatia basi mbele, si ndio? Acha nirekonda gawa. Sawa. Amon daka nibebe urekodi. Eh? Ah, ndakukatia. Sawa. Leo tumeamua. Kutafuta Edina. Kwani huku hadi uko na mjomba? Huku Eldoret uko na mjomba? Oh, tumefika. Mm-hmm.
wamefika sasa kwa boma yao. Kama unaona kuna ng'ombe. Ng'ombe imetulia tulia hapa inalia kidogo. Hapa ni ng'ombe iko kwani. Sasa tuko kwao, tumefika. Tunaona mamake ndio huyo anakuja.